hatuharibu vitu za watu, hatufanyi kenye watu wanafanya, wanapora vitu za watu, hiyo tumekataa. Kenye tunaambia serikali wasituumize. Saa hii tuko na huzuni Migori, vile mandugu zetu wameuliwa. Saa hii tunataka tuandamane polepole, hatutaki kelele. Sasa serikali watuhurumie maneno ya tear gas nini nini, lakini kenye tunataka, tunataka uchumi irudi chini, tunataka bei ya mafuta irudi chini. Manake president alisema anataka president, manake ni hasla. Sasa hasla tulipeleka hasla, na saa hii sasa hasla ndio anatuumiza.